Sasa, Mr. Chief, uko wapi ndugu yangu? Nakusubiri. Hebu njoo haraka. Jumuda umeyoyoma. Singependelea sana unicheleweshe hapa. So nakusubiri. Tafadhali njoo haraka. Kuna mambo nataka tuongee na wewe kidogo. Ni sawa? Sasa njoo. Habari. Mzuri. Chief. Habari yako? Mzuri sana. Jama siku? Jama siku ziko poa. Uko fine? Niko fine stable. Pilika pilika haja pilika pilika huku huku. Nilikuachia kazi, unaendelea? Ya kazi ziko poa lakini kuna mashida kidogo zinaendelea. Shida zinaendelea? Na shida nilitoka huku kusema shida unaenda kuzitatua. Kwani kuna shida ni gani? Shida ni mingi bwana. Unajua wale vijana nilisumbua sana. Hadi ilhali hadi waliwani bibi yangu. Ati? Walio bibi yangu ba. Walio bibi yako? Sana bado hiyo ni ngori. Walio bibi yako? That's surprising. Mbona walikamua? Hizi juu yadi juu wenye. Najua wale vijana waleza kutoa kitambo. Wadazitena kutoa kuchoma ofisi yangu na kupiga wafanya kazi wangu. Walidoka hapo wakadari butele kwa kazi ingine. Sapo walipata bibi yangu. Wakapata hiyo nafasi za kumua. Alafu kosea sana. Walienda ndani na kichwa yake. Juma lolipelaga nilipata dumu litupu. Yaani walikata hadi kichwa? Wakaenda nayo? Ala? Sii ni mambo ya kustadhabisha sana? Kabisa. Pole sana. Mimi nimechanganyikiwa kabisa. Pole sana Mr. Fish. Pole sana. Nafikiria huu ni wakati wako mgumu sana. Sanyewe, mimi naomboleza sana. Naomboleza? Najua ni wakati mgumu ambapo ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu ambazo zitakufariji. Ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu. Mungu akutie nguvu. Lakini nimekuita hapa tu kwa sababu ya jambo moja mbili. Ndako niambie mpangilio wetu wa hii kazi. Niambie ulishindwa na hii kazi ama unasema hivyo na mimi nafikiria hadi kuacha hii kazi ya uchifu. Unafikiria kuacha? Nafikiria kuacha kazi ya uchifu. Na deni zetu bado tujamalizana nazo. Wewe unafikiria vipi biashara tutafanyaje? Biashara nazo lakini kama unajua saa hii siwezi fanya kazi obvious kabla yangu sijazika bibi yangu. Siwezi fanya kazi yote. Siwezi fanya kazi. Naomboleza saa hii. Najua unaomboleza lakini unajua matajiri huko. Customers wangu wanashinda kwa complain sana. Itabidi tu ametulia juu sina otherwise. Juu unajua hata kitu surprise ni unajua boss wangu yuko huko. Boss wangu yuko huko. Kutoka wapi? Boss ni huko Qatar tu bado. Mimi najua ndio boss. Sodo nilibianga kutoka kitabu wa boss. Mimi ndio boss lakini. Utakotaka message ya kwa simu. Uyo kujanga hapo kanabewa ndio boss. Mimi ndio boss. Lakini unajua, hata kama ni boss. Unajua ni kama shareholder. Watu ni wengi. Ni kama shareholder. Ni kama kampuni. Naelewa. So mimi ukinikuja hapa nimekuja kama msimamizi. Na mimi kama mbezi wako. Na huko bado nikiwa huko, kuna wadezi wengine tunakaa na wao. Si ni kweli unanielewa? Naelewa. Sasa wewe utaniambia ni unatakaje? Juu sasa mimi nimekuwa nikiranga kwa sababu ya jambo lolote. Inaleta kama kazi iko. Safiri sasa. Juu lazima niweke sahihi ili yeye. Lazima nizidikisha hadi kwa airport. Uzindikivu kwa kiwanja cha ndege. Sasa hizo unajua mshahara kidogo tu umeniambia hivi atiweze fanya hiyo kazi. Umeniambia uweze fanya hiyo kazi.
So unaambia unatakaje yeye? Mimi. Jumii sio unatakaje yeye? Sasa hivi unijua na mimi sasa hivi naomboleza. Sasa mimi sasa hivi mambo ya kuomboleza. Eh. Sasa unajua utabidi umeka side kwanza. Umeka side kwanza. Mimi mwenyewe kwanza natafuta mimi cha bibi yangu kwanza. Sasa nikueleza hata kama una. Nilimekuambia mimi kwanza natafuta kitu cha bibi yangu. Sasa fanya kazi yote kama sijapata kitu cha bibi yangu. Unajua tu. Unajua kama unatafuta kitu cha bibi yako. Sasa unahitaji pesa? Nahitaji pesa. Na pesa unafikiri zinatoka wapi? Pesa zinatoka wapi? Yenye niko nao kwanza imeendesha kwanza nizikilizie kwanza alafu unaanzia maneno mengine baadaye. Sasa pesa zangu sasa nimekuwa nikikupea unaona kama zimekutosha. Ni mtoto wangu. Yaani nakwambia sio kwanza kukufa. Kuna watu wengi wamepoteza mabibi. Unamaanishaje sasa? Unamaanishaje? Mimi nakwambia ni kuna watu wengi wamepoteza mabibi. Na washinde wakiongea. Lazima kazi iendelee. Si lazima. Wewe je, nikwambie wewe unasahau mimi ndo kichwa mimi ndo kiongozi. Kwanza kidogo usishie hapo. Hata kama yule anafanya nika badilika za chief. Sikiza je, nikwambie. Sasa hivi nako na nafanya kazi ya kutafuta kichwa yake. Kichwa yangu nikishapata. Ningemzika kazi inaendelea sawa. Kazi itaendelea sana. Na unajua sasa tu hatuwezi subiri atutafute kichwa. Na ilhali kazi imefanyika. Ile mzigo ilikuwa ifike. Mzigo hujafika. So unafikiria na kuna pesa mingi zimetumika ili mradi hiyo kazi ifanyike. Ukaniambia hadi nikakupea pesa. Do you still remember I gave you 150,000 million? Do you still remember? Sijakataa lakini. I remember lakini. Wako zelewa mwenye sahihi hali iko. Mimi nikwambia hali ni mbaya lakini pesa ni mbaya sahihi. Lakini pesa hazipandi kwa mti ndugu yangu. Pesa hazipandi kwa mti. Na kama hata kama zipano yanyoje nikwambie. Sasa inaomboleza lazima niendelee kwa kazi nyingine. Na pia nikienda kwa kazi nyingine lazima nitakwenda changanyikiwa juu. Nitafikiria mimi yangu kujua nitapata. Sawa. Sio unapoendelea. Kwanza mjumbe nimesikia mambo mengi kuhusu sana. Mambo gani hiyo? Nimesikia mambo mengi kuhusu. Sikuizi nasikia wewe umekuwa immortal. Yeah? Una umekuwa immortal. Immortal? Mtu anayepigwa risasi lakini hafi. Si ndio kuna kina mbona unijua aje nikuambie. Ukifanyia ufanye kazi. Lazima kwanza ujitengeneze. Umejitengeneza? Ndio kutoka hapa nikaenda ndani mganga wangu hadi kutoka Tanzania, sawa? Mganga wangu kanitengeneza. Ana vinye dusi kutengeneza bibi yangu. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia. Tengeneza bibi. Ndio huyo ana shida huyo. So wewe umetengenezwa? Mimi nimetengenezwa. Umetengenezwa? Unataka nidhibitishe? Nidhibitisha. Unajua nimekuwa sana wewe. Kuwa mpole. Tena kuambia watu uongee. Watu uongee vipi? Kwa mpole. Wewe ndio kusema. Umesahau mimi ndio boss wako. Ati boss. Bwanaelewa lakini sio mpole kwa sababu unataka nikwambia. Yeye kwanza mbunduki. Bunduki kwanza. Hii kama mbunduki kwanza. Unataka ni kibunduki? Sawa nimeika kando. Eka kando kwanza. Sasa nikwambia. Kwa hiyo like. Kwa mpole. Sawa. Nimekuwa mpole sana. Mpole. Mpole. Tumesema kazi yako iendelee. Niambie. Tumesema kazi yako iendelee. Lazima kazi iendelee. Kazi sasa itaendelea. Sawa. Niambia, mimi nitafanya. Kwani kazi itaendeleaje na naona wewe? Mimi nimekubali nitafanya. Kila kitu nitafanya. Sawa. Mimi ndo jana na kazi yao. Kutafuta kijo. Kwani ni kazi yako. Sasa ni kwanza kunizubaisha, si ndio? Kuzubaisha lakini mimi ndio simiro nimekuambia. Sasa umeniambia sasa hizi hata uweze fanya. Mimi nimekuambia sawa. Mimi nimekuambia kila kitu ndio nimefanya. Sawa. Usiniue. Sawa.
nimekwambia boss, sio boss wangu. Mimi ndio boss. Bado najua, sawa. Mimi nafanya kazi yangu. Yenye na anaanza chana hiyo kitu yangu utafuta tena. Niachane nayo. Utaacha kutafuta kitu. Eh, ndio sana nafanya kazi yako. Kazi yangu utaifanya. Unataka nifanye kazi yako aje? Eh? Unataka nifanye kazi yako aje? Kwani tulishapanga kufanya mpango? Eh? Tunisha kupea mpangilio wa kufanya hiyo kazi. Ninataka kufanya mpangilio ndio kufanya hiyo kazi. Nataka nifanyaje? Sipi nilikwambia. Ili ufurahi, unajua? Mabosi wanataka kufurahisha, unataka nifanyaje ili ufurahie? Kitu ya kwanza. So kuna kale kamzigo tu. Tumefanya hii kazi kwa muda mrefu na wewe. Sana. No, na muda mrefu umepita. Nikuulize. Sasa bibi yangu alikufa, mnisiliana nini? Yeye nini ndio na kazi? Si lazima kwanza tutaelewane. Mnisiliana nini? Unajua unaniuliza swali lingine. Nina kushinda kujibu. Kiaje? Ati bibi yako amekufa. Na kusaidiaje? Fani mimi nataka nikusaidie vipi? Mimi nataka na pesa zangu zote nakupea. Sasa nikwambie. Mimi ni boss wangu. Na boss wangu anaangalia wafanyakazi. Nini ufanye kazi wako? Mnisiliana nini? Kwani kuna usaidizi mwingine unataka nikupe apart from pesa? Na pesa mimi na kila mwezi, kila mwaka nakuwekea kwa account yako. Nataka nikusaidie. Nenda kwambie. Kwanza tuleje nikwambie. Na kama nakubaliana, kwanza nimalize ile peleka za kutafuta kichwa alafu tujueneaje. Peleka za kutafuta kichwa kwa juu yenyewe, sisi kazi zote nyakazi zote bila nini, bila hiyo. Unajua. Ikiwa na akili kichwani kama hiyo, wewe sisi manage. Hatuwezi manage. Sisi manage kufanya kazi yote. Huwezi manage. Sisi manage sahi. Unajua kuna watu wako na mambo mengi sana kwa vichwa lakini zinawasumbua lakini wanapata wakati wa kufanya kazi. Kwa sababu umeipea kazi mstari wa kwanza. Acha nikwambie boss. Ndio unasikia? Acha sikiza. Boss. Sikiza. Unajua riziki inatoka wapi? Kwa kazi. Kwa kazi. Na pia riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amempitia huyo boss. Mimi. Nikakupa kazi. Ndio wewe pia upata riziki. Naelewa. Ni sawa? Sasa hebu njoo nikwambie. Hata mimi pia acha nikwambie. Unaona utakuwa bibi yangu. Sije hata venye iko. Nikama nafikiria kama ile tumesimama. Kama walitupa hapa. Kama walitupa huko. Kama walitupa hiyo kichwa hapa. Unajua kwanza binadamu ni ule ule. Unazitoa huko kuja uelete huko ili waniangaishe. Sasa wewe unafikira zako kichwa imetupa huko. Sawa, hebu tafuta. Jiga mwana. Ni uone kama utakipata. Ya watu watakuwa shenzi sana ati wakiwa bibi ya chifu alafu wamlete huko. Ha? Kuni mbogo. Kwa hapa. Kwa kuna. Kwa kuna. Ebu shugulika. Ebu rusha macho. Labda utakiwana. Kwa kuna. Kuna mbogo. Kwa kuna mbogo. Mbogo. Duwe. Fanya hivi. Ujapata cha kichwa? Ujapata. Ujapata. Mbona ujapata? Ujapata. Asa mwenye ati labda imekimerusha huku. Ama unataka nikusaidia kutafuta? Usinisaidie. Usinisaidie. Nikusaidie? Usinisaidie. Nisikusaidie. Uwejaya kutuwa kitabu ujainisaidia. Sidae kusaidia. Ujainisaidia. Tabubi yako kufu ujainisaidia. Sasa umanza kuwa na kiburi tukwezi. Kiburi. Si kiburi. Kwani kiburi. Yaani nimekufa tena uko unaleta mambo zako. Mbona ananiambia sidai kukusaidia? Kwenye sita ndugu yangu ufu kimenisaidia na nini? Ndugu yangu kwa sababu amenisaidia na nini? Mimi nimekwambia nimekuwa nikusaidia na hela. Ama hela sikupi. Amenisaidia nayo sana. Na mbona unasema hizo? Hizo kuuliza tangu huko tangu kitu changu naweza kutafuta kicho sasa amenisaidia na nini? Na wewe utamwona. Sasa wewe ungejipea ofisi kwa moja kwa utafute. Na si nimekuja huko. Wewe umekuja kuweza kuniambia mambo ya kazi. Mambo yako kwanza mambo yako naona ni ngumu. Sikuizi naona mambo yako ni ngumu sana kwa sababu mimi nimekuwa mambo yako ni ngumu sana. Sikuizi mume ya kiburi sana. Sikuizi mume ya kiburi sana. Kiburi. Sikuizi ni mwanadoba mpaka ma usikuizi hata sasa sasa ipiti kwako. Imekuwa imoto. Mimi nimekuambia. Sasa nakwambia. Ndio boss. Mimi ndio boss. Ndio chief. Wewe ndio chief. Ndio chief. Na hiyo kazi ya uchief ilipitia kwa mkono wangu. Nikakufa. Sawa. Jakata. Lakini kwanza nishukuru kwa mambo zangu alafu tujueneaje sawa. Mbona naibu ndugu yako? Mbona naibu ndugu yako? Unataka kuona bunduki yangu? Kwa nini uone bunduki yangu? Mimi nataka kwanza ni confirm tena. Kama utakufa juu nimeona wewe siku hizo umekuwa kizingiti sana. Na nataka na nikuondoe. Pana wewe. Tulia boss. Sasa hebu nijaribu.
Kwanza. Nini Sana boy, boja na kisirani yake huko. Ama boss alikuwa anakuchezea? Anaenda kisirani yake huko. Ama aende alipanga bibi yako huko aulini. Lakini wewe, pena unaweza kwa bibi yangu kwa in future. Zakubali. Kumbe hii boss hakuwa mtu mzuri bo. Sawa. Lakini naendelea na shughuli zenu. Sawa. Sawa boss. Sawa chief, tutatakiana. Nakutembelea. Haya. Kwa nini nimeendelea hapa? Jamaa bwana. Boss, sasa tunafanya kazi na nani? Nani boss ameenda tu hivi? Hello. Mambo vipi? Okay. Ndio nakufahamisha hivi. The work is done now.